Yeah.
Ezinamuka kuchigambo, abayimuzwa, abayimuzabe, nebanyika, nebanyika yana wakabaki, usibu, kubanga, atekanye mayega. Na ina namuna agambani, sarani kwa, wabini indikasi zaga, eze nyumba ya Israel. Ocha alinge kaya. Probably wakufuna na kaya. Orani mwenye mtabe, na ina namuna agambani, sarani kwa. Tina ina namuna. So much more. Na ye, na, na kama. Ali obi. Okay, bali mwenye. Ali daba, omkasa kukana ina ama kundiri. Eh, oyo kumanya ni kwa ya daba. Na ye kwa ya wakuruka agamani, kumisasi mkama wani. Omanu wate, mwaruma mbaba denyo, daimu wani. Orani msa. Na ye, na, na kama damu kuchigambo. Awe, kisa kibakia, kibakia ya kwa agamani, musikuri. Kwanza prekani ya imarega, na ina kama agamani, saku miwa, wakula, hiliye tige saku, eze nyumba ya Israeli. Na ina kia, na musienza, agamani, mkama wangi elela. Na kama agamani, zikino ni wakuti lepele ya lana, wakuti suri ya uwa, harimu msa. Na ina agamani, kwe wawo, mkama wangi. Kwanza mwakuwa, kuyo kundu kwa kukwa, kwa kukwa, kukwa. Meza ya kama babu yes na yo kastam namba kwa kasi kwa kupiza kwa kutini chibere joni nga boya kama haleluya amen okukiriza ko yo kwi kwa uwe ndo kutusa ya nage weta is what you take you whatever you want kama yeba amen no kasi ya kita sana is who man was a you amen ji because kwa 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 Yeah.
Realizing, are you realizing?
There is no condemnation unto those